Miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao walifanya poa sana kipindi cha nyuma, lakini kwa hivi sasa kama kwenye game hayupo tena, yani hafanyi poa. Anafahamika kama Spince Seseme. Tunakumbuka ngoma ambayo ilishirikishwa na Alikiba inaitwa Cinderella. Alifanya poa sana mule ndani. Tunafahamu kabisa alianza kama rapper miongoni mwa wasanii pia, lakini before that alikuwa na vida ana dance pia, lakini pia sasa hivi hafanyi hiyo kazi tena, amewachia kina Msami. Baada ya Cinderella akaja kufanya kazi nyingine na Alikiba inaitwa Ayaya, ikamfanya kuwa ni miongoni mwa wasanii pia ambao wanafanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na ngoma nyingine pia zikafuata. Sasa hivi hatuoni ukaribu wake sana na Alikiba. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Tunafahamu kabisa kwamba Spince Seseme alizungumza na nilipiga naye interview, and of course hii story ipo pia kupitia J Media, unaweza kaitafuta kaisikiliza, na lakini hapa nakupa tu dots ambazo alizungumza. Akasema kabisa kwamba yes, Alikiba wakati anahitaji kufanya naye kazi kwenye Cinderella alienda nyumbani kwao, of course akamchukua kwa sababu aliamini jamaa ana uwezo mkubwa sana, yani yeye ndio alitafutwa na Alikiba kuweza kushiriki kwenye Cinderella. Hiyo ni miongoni mwa story ambayo pia alizungumza Spince Seseme kupitia J Media. Sasa cha msingi nikawa nimeona isiwe kesi tuzungumze pia ukaribu wake na Alikiba kwa hivi sasa. Kuna ukaribu wote yeye na Alikiba? Kuna kitu gani ambacho kilitokea hapo kati hatuoni sasa hivi na yeye yupo karibu na Alikiba? Labda angekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao anasimamiwa na Alikiba, at the end of the day pia akawa mkubwa. Tunakumbuka Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao yeye mwenyewe alimsaidia Alikiba pia kuweza kufanya poa sana kwenye ngoma ya Cinderella, lakini Alikiba pia akaja kumsaidia pia kwa kufanya vizuri kwenye ngoma yake inaitwa Ayaya. Kitu gani ambacho kinaendelea yeye na Alikiba? Kuna utofauti wote Spence sema anatueleza sasa hivi kupitia J Media. Mimi na tulipishana hapa kati. Nawezekana mimi hapa, lakini haibadilishi rangi kwamba mimi yule sio ndugu yangu, sio rafiki yangu. Na tunamwombea tu heri, bado anapitia mitihani tunasikia. Maelewa kuhusu kufanya kazi yake, mimi inshallah siwezi kusema Ali akaniita mimi nifanye kazi nishindwe kufanya kazi Ali. Na kazi yangu itapomhitaji nitamwambia, kwa sababu Ali sidhani kama atakataa, lakini kwamba sisi sauti zetu zina click. Nadhani mwenye anajua kwamba sauti zetu zikikutana wagani balaa, lazima itapita, yani iwe isiwe. Hivyo malaika wanaendana. Shukrani sana. Okay, poa kaka.